Muone. Kwani ndio? Baba, maajabu haya. Maajabu ya Musa. Baba! Weka na sauti fupi. Kweli anasikiza muziki? Unanijua? Mama! Wewe unanijua? Anamkanda. Mama. Wewe mkanda kwenye video na tazama kila siku na sanga mkanda. Nyinyi mnasanga. Ndio leo naamini Masai kumbe naye mtu. Nasemaje? Ananywe ana rasta. Sanga na hiyo sasa. Ah, wewe. Sikiliza. Wewe Masai vipi ndugu yangu? Angalia kwa watu, akome vipi? Koma, nakomesa. Sanga na hiyo. Bonge la roba. Sasa na sanga. Ai. Ye, na sanga na hiyo. Wewe na sanga nini? Kija hapa. Mtu na sanga eti, kuna sanga kitu kama mtoto. Baada kule. Leo niamini kweli mtu haesi kukoma bila kukomeswa. Waenga alisema ile ya zamani. Sasa wewe na sanga kila kitu. Eti hadi hii bani. Ona baka nitoka kofi yake. Baka nasahau njia. Changanisa bali.